maneno. Wakati tunazungumza kuhusu kila mtu ana maneno lake, Irani kule bado maandamano, lakini udhibiti wa serikali kwa maandamano umekuwa mkubwa. Baada ya kuzima mitandao, kuzima umeme, anga limezimwa. Wakati naona kauli za Rais Trump kwamba wasithubutu kuwapiga au kuwaua waandamanaji hataingia. Kabisa. Na hoja kubwa ambayo imetokea jana ilikuwa inatajwa kwamba Irani inaweza ikashambuliwa ndani ya masaa 24. Na jana nilikuwa natazama taarifa usiku kucha ni kwamba Irani, nchi za Kiarabu zote kutazama, kuanzia Saudia, Kuwait, Qatar, kutazama maeneo ya UAE, maeneo mengi yameiandikia barua nchi ya Marekani kwamba wasiweze kuishambulia Iran, kwa sababu Iran amesema kwamba kwa kipindi hiki ataenda kushambulia kambi za Marekani zote katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa sababu Trump alisema kwamba watu waandamanaji walindwe. Lakini vile kuna hiyo hoja ya waandamanaji. Tumeshuhudia baadhi ya maafisa wa Mossad na Shin Bet wamekamatwa katika maandamano ambao walikuwa wanataja kwamba wanaandamana, ambao walikuwa wanapelekea kuchoma misikiti, kuchoma maduka na kupelekea hali mbaya kwa katika uchumi wa Iran. Na nimeona wengine watanyongwa leo tunazungumzwa, na kwa nafahamu kwamba kuna sheria za Iran, mtu ambaye amekosa ametenda kosa, kwa mfano amekamatwa kama ni jasusi au anahatarisha usalama wa nchi, huwa ananyongwa hadharani, halaiki nzima inatazama. Kwa hiyo jana Abbas Araghchi amezungumza na vile vile ametoa onyo kwamba wao wapo tayari kwa mazungumzo, lakini vile vile wapo tayari kwa vita. Kwa kimsingi wapo tayari kwa lolote. Lakini vile ndani ya Iran tumeshuhudia kumekuwa kuna hiyo migawanyiko mikubwa kati ya waandamanaji kwa makundi ambao wanaipinga serikali dhidi ya maandamanaji kwa makundi ambao wamekuwa wakiunga mkono serikali. Kwa nchi imekuwa kama imegawanyika. Lakini tangu masaa 24 kutokea sasa tumeshuhudia makampuni mengi ya ndege duniani yamesitisha safari zake kuelekea katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa lengo nasema kwamba kuna hofu kama Irani akishambuliwa anaweza kurusha zile tunasema ballistic missile nyingi katika eneo Mashariki ya Kati. Na tunafahamu kwamba Irani ni taifa ambalo limekuwa likitumia drone. Wao ni taifa ambao wanaongoza kutumia drone ambao ni cheap, wanazo nyingi. Wakiamua kurusha wanaweza kurusha drone kwa mfano 200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuzizuia, utazuia lakini bado utapata hasara katika nchi yako. Tunafahamu kwa mfano mataifa kwa mfano ya Saudia, mataifa ambayo yamekuwa yakijengwa kwa kiasi kikubwa na kilindwa na Marekani, mataifa kwa mfano ya Qatar, kutazama UAE, Kuwait, yote yamekuwa yakilindwa. Lakini vile hoja ya msingi ambayo inazungumzwa, nimeona baadhi ya wachambuzi wanazungumza kwamba ulikuwa ni mkakati wa kuhakikisha kwamba Irani nayo inakuwa katika yale mataifa ambayo yaliingia katika kile kinachoitwa kuletewa demokrasia, au kwamba aliambiwa kwamba wao wana nuclear, kwa sababu tunafahamu kwa mfano Saddam Hussein aliambiwa ana nuclear. Netanyahu alienda pale Congress akahutubia, jamani huyu Saddam ana nuclear, tunataka tukamtoa, akamtoa, lakini mpaka leo hakuonekana hiyo nuclear ambayo kimsinga na imiliki. Tukaenda kwa mfano Libya, baada ya kukataa masharti ya kimagharibi, ndio hii yupo. Kwa mfano hii Assad ambaye baada ya kukataa masharti ya kimagharibi sasa hivi yupo. Kwa hiyo mataifa mengi ambayo yamekuwa hayafati kile kinachoitwa demokrasia au mtindo wa kiongozi wa kimagharibi amekuwa akiondoka mamlakani. Kwa mpango wa mwaka huu ni kuiondoa hiyo serikali au utawala wa Ayatollah Khamenei na kuweza kumleta huyo Reza Shah Pahlavi ambaye ni mtoto wa Muhammad Shah ambaye aliondolewa mwaka 1979. Inawezekana vipi? Tunafahamu kwamba Irani sio taifa dogo. Kwa mfano kwa kumalizia hii mtei, kwa mfano katika baada ya mtandao kuzima, tukashuhudia Elon Musk akapeleka mtandao wake wa Starlink. Lakini bado wataalamu wa Iran waweza kuingia mfumo na kuweza kudhibiti kampuni kubwa duniani ya Starlink, kwa sababu Starlink hivi inatajwa kama ni kampuni ambayo imejaribu kuweza kuondoa serikali nyingi duniani kwa ajili ya kufanya mapinduzi. Rais wa Marekani Donald Trump anatoa kauli nyingine tata sana jana kwenda kwa raia wa Irani. Anataka kuhakikisha wanadhibiti taasisi za serikali. Tuseme ni kama yuko nyuma waandamanaji. Kabisa, yeye ameshika wazi. Anaenjoy kinachofanyika. Kwa sababu of course unajua nilikuwa kwa mfano angalia hapa kuna taarifa, riali moja ya Iran ni sawa. Yaani wanasema dola moja ya Iran
ni sawa sawa na milioni moja ya Kimarekani. Kwa sarafu yao imeanguka zaidi, imepotea zaidi, uchumi umeporomoka. Kwa sasa hoja ambayo walikuwa wanaandamana wananchi ni sawa, kwa sababu tunafahamu kwamba Iran wapo kwenye vikwazo, na Trump kwa kuongezea ameweza kuiambia mataifa ambao wanafanya biashara na Iran, amepeleka vikwazo takriban 25%. Kwa hiyo hii mtu yote ambaye anafanya biashara na Iran ana vikwazo vya Trump asilimia ngapi? 25. Yaani hivyo vikwazo ni kwamba ukiingiza bidhaa yako Marekani unakata kodi kwanza asilimia 25. Maana ni kwamba hiyo bidhaa yako huwezi kwenda kuiuza Marekani. Kumbuka kuna ule mpango ambao alipitisha kodi ya 10%, 20%, 30% kwa baadhi ya mataifa. Kwa hiyo umeongezeka zaidi. Kwa hiyo ni mpango kama kuendelea kuangamiza uchumi wa Iran. Na hoja msingi ni kwamba Iran imekataa kupiga magoti dhidi ya utawala wa kimagharibi. Wazalendo wa Irani, endeleeni kuandamana, dhibitini taasisi zenu, andikeni majina ya wauaji na wahusika wa ukiukwaji wa haki za binadamu. Watalipa gharama kubwa, ameandika Donald Trump kupitia ukurasa wake wa Truth Social, akiwahimiza waandamanaji wa Irani kufanya hivyo. Asante kwa maoni yako uliotuandikia. Huyu anasema hayo mataifa makubwa mbona tuoni wakiwapa vijana uongozi? Wanashabikia mataifa ya Kiafrika huku wakijua wameharibu vijana wengi kwa kuwaletea madawa ya kulevya. Sasa yeye maoni yake, sasa mbona Marekani walimpiga risasi Kennedy alikuwa kijana? Aitwa Waziri Mgaza wa safarini Morogoro. Haya bana, asante. Lakini pia Zakaria Simkonda Usagara Tanga kule anasema wa Marekani kwa wakati huu hawamchukii Trump kwa haya anayoyafanya. Anauliza swali. Yes, swali zuri. Unajua Trump alivyoingia alikuwa kama ni kiongozi wa amani. Na alituahidi kwamba yeye amekuja kuwa ni msuluhishi. Alisema yeye ni global mediator. Na alikuwa anajisifia kwamba ameikuta dunia ina machafuko, ina vita, alisema kwenye mkutano wa unga wa 80 ameweza kumaliza vita 7 duniani. Anajisifia. Lakini ameweza kubadilika. Na mimi nitakwambia kwamba unajua kipindi cha pili cha uongozi ni kipindi cha kuweka alama. Yaani kipindi cha pili cha uongozi serikali yote duniani ni kipindi cha kuweka alama. Utakumbuka kwa lipi? Sio kipindi cha kuanza. Sio cha kuanza. Yaani awamu ya kwanza ya uongozi wa urais utaanza kuzoea mazingira, utaratibu ukoje, siku wajua wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi labda wanakupenda sana. Lakini kipindi cha pili ni kipindi cha kuweka nini? Legacy. Sawa. Kumbukwa na jambo gani? Kabisa. Kwa sababu Trump anajua wisa kwamba amebakisha miaka miwili. Uchaguzi mwaka 2028. Sasa kama akiweza kuondoa utawala wa Iran, maana atakumbukwa kwa sababu moja kuanzia Bill Clinton, wakina Bush, wakina Bush mdogo, Bush mkubwa, kuanzia Obama mwenyewe, Biden wameshindwa kuondoa utawala wa Ayatollah. Kwa sababu Ayatollah wameingia, huyu Ayatollah Ali Khamenei ameingia mwaka 1990. Kwa ameweza kushindana viongozi wote kuanzia Bill Clinton paka Biden na sasa hivi Trump. Trump tena anarudi mara mbili sasa hivi. Of course Trump alisaidia kuwaua makamanda wake wengi. Kwa mfano alimuua Qasim Soleimani, kiongozi wa kimkakati sana wa makundi ya ambayo yanaongoza vikosi vya Iran vya nje, aliweza kumuua. Ameweza kuwasaidia na kuweza kuonyesha, lakini bado Iran imeonekana kisiki, na kwa sababu Iran haitegemei teknolojia ya mtu yoyote katika vita, inaweza kuwauzia paka Urusi, taifa kubwa duniani, silaha. Lakini vile vile nimeona watu wanaonya kwamba nyewe waandamanaji wa Iran mmekuwa mkiwasapoti kuangusha serikali, kuhakikisha kwamba tunataka kuungana magharibi. Wanaambia kwamba kumbukeni kilichotokea Afghanistan. Kumbukeni kilichotokea kwa mfano Iraq, Libya, kwa mfano Syria. Je, walivyoandamana wale wananchi kwamba hao viongozi wanawaumiza, wanawaua demokrasia. Je, demokrasia hizo ukifanya tathmini leo hii wanayo? Iraq una demokrasia leo? Libya una demokrasia? Demokrasia hiyo nini? Haipo. Kwa hiyo hao ambao wanaambia kwamba wanakuja kuambia kwamba kuna demokrasia, kunakuja kuwaletea haki za binadamu, ukiangalia wamekuwa na ajenda yao ya siri. Na mtu yote mtena nakwambia hii akiweza kuwa na ushawishi wa Iran, anaenda kumiliki eneo kubwa zaidi ya kimkakati. Ukiacha mafuta na gesi, lakini Strait of Hormuz ambao takriban 30% ya mafuta yanapita duniani atakuwa na ushawishi nayo.